mkoa wa Tanga tunasimamia mtandao wa barabara wenye jumla ya urefu wa kilomita 1809.3. Kati ya barabara hizo kilomita 327.25 ni barabara kuu na kilomita 1482.05 ni barabara za mkoa. Kati ya barabara hizo kilomita 525 ni za lami na kilomita 1286 ni za changarawe. Kwa hiyo katika mtandao huo wa barabara za mkoa zinazohudumiwa hapa mkoani Tanga, na hapo kuna mradi huu wa barabara ya Tanga Pangani hadi Makurunge kule Bagamoyo. Kwa kuanzia mradi huu umegawanywa katika sehemu nne za utekelezaji. Sehemu ya kwanza ni hii ya Tanga Pangani yenye urefu wa kilomita 50, na sehemu ya pili ni ujenzi wa daraja la Pangani na barabara zake zenye jumla ya urefu wa kilomita 25. Sehemu ya tatu ni barabara ya kutoka Tungamaa Mkwaja hadi Mkange yenye urefu wa kilomita 95. Sehemu ya nne ni sehemu ya kutoka Mkange kwenda mpaka Makurunge. Barabara hiyo ina urefu wa kilomita 73. Sasa basi, katika kutekeleza mradi huu, serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 294 za kutekeleza miradi hii kwa sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa ile sehemu ya nne, mazungumzo yanaendelea kati ya serikali na wafadhili ambao ni Benki ya Maendeleo ya Afrika ili tuweze kupata fedha za utekelezaji wa mradi ule. Barabara hii ambayo tumesimama hapa, utekelezaji wake ni kama mlivyoona unaendelea. Kwa sehemu ya kwanza, barabara hii imefikia kwenye kiwango ambacho sasa tunaweza tukaanza kuweka lami kwa baadhi ya sehemu. Lakini vile vile kuna daraja la Kirare pale linaendelea kujengwa, na kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha ambazo ametenga ambazo zinatuwezesha kutekeleza miradi hii. Katika mtandao huu wa barabara pia, kwenye miradi mikubwa ya maendeleo katika mkoa wetu wa Tanga, tuna barabara ya Handeni Kibirashi kwa Mtoro mpaka Singida huko. Barabara ile ina urefu wa kilomita 434.33. Na utekelezaji wa mradi ule pia umegawanywa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni Handeni Mafuleta yenye urefu wa kilomita 20. Sehemu ya pili ni Mafuleta kwenda Kiliguru yenye urefu wa kilomita 30. Sehemu ya tatu iliyobaki ni ile ya kuanzia Kileguru kwenda Kibirashi. Kwa upande wetu wa Tanga tunaishia pale tunaita Manyara Boda, ambayo kwa upande wetu wa Tanga hiyo barabara iliyobaki na kilomita 300 na kitu hivi. Kwa hiyo kwa upande wetu wa Tanga tuna sehemu yenye urefu wa kilomita 45 hivi. Katika mtandao huo pia tuna kazi zingine ambazo tumezipanga za kutaka kuanza kujenga barabara zingine. Barabara hizo ni pamoja na barabara ya Mkata kuja kwa Msisi yenye urefu wa kilomita 36. Barabara ile imepata ufadhili wa Benki ya Dunia, na hivi karibuni tutaanza kufanya usanifu wa kuifanya tuweze kujenga kwa kiwango cha lami. Kwa kweli hizi ni juhudi za pekee ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizifanya kuhakikisha kwamba mtandao wetu wa barabara Tanga unakuwa vizuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Vile vile kwenye mipango yetu ya mkoani Tanga, tuna barabara ya kutoka Old Korogwe kwenda Bombo Mtoni mpaka Mabokweni. Barabara ile ina urefu wa kilomita 127, ambayo tunatarajia na yenyewe kwa sasa tunakamilisha usanifu wa kina ili iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Aidha, tuna barabara nyingine kwa upande wa Lushoto kule ambayo inaitwa Soni Umbuli Dindira Korogwe. Ile barabara
usanifu umeshakamilika na kwa sasa tuko kwenye taratibu za kuanza kutangaza kwa awamu kipande cha kilomita 30 iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Aidha, kwenye mkoa tuna barabara nyingine kwa upande wa Handeni pale, barabara ya Handeni kwenda Mziha, na yenyewe tumepata kibali cha kutangaza ujenzi, kuanza ujenzi wa kilomita 30 ambayo kwa Handeni pale itaanzia pale Handeni tunaita Vibaoni kwenda mpaka kijiji kinaitwa Kingari Kangata. Vile vile katika utekelezaji wa miradi hii tumekuwa tukishirikisha wazawa kwa namna ambayo kwa wale ambao anawaweza kutoa huduma mbalimbali wanapata hiyo fursa. Kwa mfano, kuna makampuni ambayo yameshirikishwa kwa namna ya kutoa vifaa kama vile simenti, nondo, mafuta na kadhalika. Kwa hiyo hii yote ni katika kumsaidia mama kwenye mpango wa ushirikishwaji wa Watanzania kwenye miradi hii ya maendeleo. Kwa hiyo utaona kwamba katika kutekeleza miradi hii vile vile kuna ajira ambazo zimezalishwa ambazo wamepewa Watanzania. Katika miradi hii mitatu ambayo tupo hapa kwenye mradi mmoja wapo, ajira zilizozalishwa ni 881 ambazo ni zaidi ya 90% ya ajira zilizopo kwenye miradi hii mitatu. Kwa hiyo hili ni jambo zuri ambalo tunapaswa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye kwa kutoa fedha za utekelezaji wa miradi hii imeleta fursa ya ajira kwa wananchi wa maeneo haya. Kuhusu utekelezaji unavyoendelea ni kama tulivyoona kwa upande wa barabara ya Tanga Pangani ujenzi ulikuwa unasuasua, lakini baada ya Mheshimiwa Rais kutoa fedha ambazo ni takriban shilingi bilioni 6.9 ambazo zilipo mwezi Januari zimemfanya mkandarasi yule kupata nguvu ya kuweza kutekeleza mradi ule kwa kasi. Kwa hiyo hili ni jambo pia la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunamuomba aendelee na juhudi hizo za kuendelea kutupatia fedha za utekelezaji wa miradi hii. Naitwa engineer Jotrefas Augustine na kaimu usimamizi wa kitengo cha matengenezo. Kwa miaka mitatu iliyopita tumekuwa tukipokea zaidi ya shilingi bilioni 12. Kwa mwaka huu wa fedha tumepokea bajeti ya shilingi bilioni 12.499 kwa ajili ya matengenezo ya barabara zote za mkoa ambazo meneja alishazitaja kwamba ni zaidi ya kilomita 1809. Katika kazi za matengenezo za mwaka huu manunuzi yashakamilika. Tuna wakandarasi 32 ambao ni wakandarasi wote wazawa. Na katika wakandarasi hao 32, 15 ni wa kazi za nguvu kazi au tunaita labor based. Manake ni kazi za kutumia watu kufanya kwa mikono, majembe, machepe na mafagio kwa ajili ya kutunza barabara zetu. Pamoja na matengenezo yanayofanywa kwenye barabara, tuna mambo mengine ya kulinda barabara zile, kuzipendezesha. Kwenye upande wa kupendezesha barabara tunawekaga taa za barabarani. Kwa miaka mitatu mpaka sasa tumeshaweka taa 236. Maana ambayo tumeweka taa katika jiji la Tanga ni barabara ya kutoka Tanga kuja Pangani, maeneo kutoka pale roundabout mpaka mabanda ya Papa kuna taa takriban 66. Kuna barabara ya kutoka Tanga kuelekea Hororo taa 55 eneo la majengo. Kuna barabara ya kutoka Tanga kuelekea Segera eneo la Veta pale tunataka kama 60. Alafu kuna eneo la Muheza kuna taa pale. Vile vile barabara ya kutoka Segera kwenda Mkomazi nako tumeweka taa 65 katika mji wa Korogwe. Vile vile tuna mpango wa kuendelea kuweka taa vile vile kwenye ile miji ambayo bado ikiwepo mji wa Mkata, mji mdogo wa Mkata, kuna Handeni, mji wa Mombo, Lushoto pamoja na Mkinga. Vile vile ili kulinda barabara zetu tumeweka mizani. Katika mkoa wa Tanga tuna mizani 4. Mbili ziko barabara kubwa ambayo ni Pongo iliyoko Mtanga mjini na Ororo iliyoko Mkinga. Vile vile kuna kwa Chaga iliyoko Handeni pamoja na Misima. Zote mbili ziko Handeni. Kwa kuajiri kwa swala la ajira, kwenye hizo kazi nilizotaja za matengenezo kwa kandarasi 32 hao wameajiri takriban kwa wastani watu 750. Na kwenye taa za barabarani zile zinasaidia angalau hata wakati mwingine usiku watu wanakuwa wanafanya tu biashara zao mjini bila kujali
kuna giza. Katika kutekeleza miradi hii haswa ile ya El Nino ya kurudisha mawasiliano kwenye barabara ambazo zimeathirika na mvua za El Nino, tumekuwa tukitumia makandarasi wazawa kwa 100%. Kwa hiyo utaona kwamba kwa fedha zote zile ambazo zimetengwa zaidi ya shilingi milioni 500 zilitumika na kwa kuajiri makandarasi wazawa. Kwa hiyo utaona kwamba fedha zile zinabaki hapa hapa nchini na kufanya mzunguko wa fedha na maendeleo ya kiuchumi yaendelee kwa nchi yetu. Kwa jina naitwa Engineer Samaradi Kijazi Musa, ni msimamizi wa kitengo cha maabara TANROADS Mkoa wa Tanga. Kwa ujumla niseme bila viwango hakuna barabara wala hakuna shughuli yote ya ujenzi. Kwa hiyo TANROADS kwa kuona umuhimu wa hilo, ina maabara zake ambazo mojawapo ni maabara ya Tanga ambayo tunasimamia ubora wa vifaa vya ujenzi kwa miradi yetu ya ndani, kwa maana miradi ambayo inatekelezwa na wakandarasi wazawa pamoja na miradi ya nje ya watu binafsi, na miradi ambayo tunasimamia sisi viwango kwa sasa tunaendelea nayo, kuna miradi ya hii ya kwetu ya ndani yote tunasimamia sisi kuanzia mwanzo, materials zitakazotumika kabla ya kutumika huwa tuna check ubora wake, wakati pia zinaendelea kutumika barabarani huwa tuna control. Pia tunafanya usimamizi wa viwango vya vifaa vya ujenzi kwa miradi ya bomba la mafuta, kuna miradi mingine yoyote ile inayoendelea TANROADS inafanya usimamizi wa ubora huo. Kwa hiyo niseme TANROADS kwa kweli inafanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba shughuli za ujenzi zinafanyika katika viwango vyake ili kuepusha hasara ambayo inaweza kupatikana bila kusimamia viwango vya vifaa vya ujenzi. Naitwa Abdul Swala, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Pangani. Kwanza kabisa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu pasi na yeye tusingepata rais leo aliyekuwa na weledi mkubwa wa kuiongoza nchi. Tunafahamu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipokea nchi ikiwa katika mizonge mikubwa sana, ikiwepo kifo cha rais ndugu yetu kaka yetu Magufuli, lakini bado alikuwa kwenye corona. Ni kipindi ambacho mama alipita katika mashakili mazito sana, lakini aliweza kuimudu nchi. Nchi imetulia, nchi inakwenda, nchi inapata maendeleo. Jina langu mimi ni Akida Omari Baurera, diwani wa kata ya Kipumbwi, lakini ndio mwenyekiti wa halmashauri ya Pangani. Aliyo yote kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na kuweza kutuletea fedha nyingi katika barabara yetu ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Barabara hii imeleta manufaa makubwa sana. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais, barabara kidogo ilikuwa inalegelege ya Tanga Pangani hizi kilomita 50, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha. Sasa hivi ni kweli barabara inatengenezwa, kandarasi yuko site, na sisi kama wananchi, kama viongozi tumeona sasa kuna maeneo baadhi yanaanza kuwekwa lami na shughuli za kiujenzi zinaweza zikaendelea. Kwa kweli barabara hii imeleta faraja kubwa sana kwa wananchi wa Pangani. Kwanza hichi kipande cha Tanga Pangani sasa hivi manufaa tunayaona. Bandari yetu ambayo imerasibishwa na serikali imeanza sasa kuingiza mapato, na safari hii tumeweza kukusanya mapato ya serikali kuu kwa 100%. Hayo ni manufaa makubwa ambayo wilaya yetu imepata na nchi imepata. Lakini pia shughuli za kiuchumi Pangani sasa inabadilika, sio Pangani ile. Tunapokea wageni wengi wakitaka maeneo, sababu Pangani tuna fukwe nzuri, lakini pia ni mji mzuri ambao una utulivu mzuri. Sasa hivi watalii wanakuja kwa wingi, lakini isitoshe tunapokea wananchi wengi wa ndani ya nchi na nje ya nchi ili kuja kutaka maendeleo ya maeneo ya ufukwe kwa ajili ya kuendeleza sekta ya utalii. Mimi kwa jina naitwa Musa Somali Juma, nifume ni kwenye kitengo hiki. Kwa ujumla kazi yetu ya barabara naona inaenda vizuri. Kwa upande wa madaraja, mnaona tulikofikia, tuko vizuri, tunaenda kwa kasi na kwa wakati. Kwa siku chache
barabara itakuwa imekamilika na daraja itakuwa limekamilika, barabara itakuwa safi kwa muda mfupi. Mradi umesaidia wengi, sio mimi tu, walio wengi tumefaidika na huu mradi. Umesaidia kwa kiwango kikubwa kwa maisha tulionayo haya ya kati. Tunamshukuru Mungu imetusaidia. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa hii pesa aliyoitoa kwenye ujenzi huu. Tunasema asante na kazi inazidi kuendelea. Tutafaidika watu wa Tanga kwa ajili ya hii barabara. Kwa jina naitwa Jairo Sielia Mayau. Tunamshukuru sana Mama Samia, Rais wa Tanzania, katusaidia sana kuja kutuletea na sisi kipato. Tuweze kujua kwamba nini maendeleo, tuweze kufaidika na mradi huu. Tunashukuru sana kwa kuweka hela ili na sisi tuweze kupata katika mapato ya kitaifa na sisi tuweze kuendelea katika majukumu yetu ya kifamilia. Nashukuru Rais Samia sana. Yaani pongezi kubwa liende kwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Tanzania. Maana ndio anayotuwekeza kwa katika miradi hii, ndio anayotusaidia kwa si ambao mafundi tuweze kupata kwamba kipato ambacho kinachowezekanika kwamba tujue kwamba na sisi tunaendeleaje. Mungu atusaidie. Mungu aende kumsaidia sana Rais Samia Suluhu. Anaendelea kuijenga nchi yetu iweze kuendelea katika kiuchumi. Iweze kukua katika kimataifa mbalimbali. Mimi sina mengine zaidi. Barabara yetu inaendelea vizuri na kadri alivyoweka hela kazi sasa hivi inaenda kama inavyotakiwa. Sialala ilishaanza kule, lami ilishaanza kule, wameshaanza kuweka MCO. Kwa tunashukuru sana Rais wetu wa Tanzania. Mungu ambariki sana zidi kuishi katika maisha marefu. Mimi naitwa engineer Mayunga Makanyaga ambaye ni highway engineer kwenye huu mradi. Mradi huu tumeshafikia hatua ya CRR ambayo tunaita ni hatua ya kufikia mwisho kabisa. Baada ya hii layer tunakuwa tunafanya lami sasa. Na hiyo lami huwa tunaanza kwanza na lami nyepesi, alafu baadaye ndio tunafanya ile lami nzito. Na mpaka sasa hivi tumeshaanza vile vile hata ile hatua ya lami. Tumeanza kipande kule mbele tukienda kama kilomita moja ambayo ilikuwa ni ya majaribio na tumeshaikagua inafanya kazi vizuri. Lami sasa hivi tuko tayari kuanza wakati wote. Na ile lami nyepesi tayari shafanya majaribio. Kwa hiyo ile lami kubwa sasa ile ya mwisho ambayo ndio majaribio yake tunategemea kufanya kesho. Na kwa hiyo tukishaanza kwa lami ni kazi inakuwa ni rahisi zaidi kuliko hii. Hii inachukua muda mrefu kidogo kuprosesiwa. Na mpaka sasa hivi tumeshafikia kama kilomita 4 sasa hivi hizi, na mwezi huu tunategemea kupiga kilomita 10. Mimi kwanza kwa jina naitwa Hadija Kombo Mbiu, ni mwenyekiti wa kitongoji Gawani. Nimeiona lami inanyeritika vizuri tu, lakini ni kwamba naomba wananchi wenzangu tuwe na ushirikiano kulinda miundombinu ambao wanyama kila kitu wasiharibu barabara hizi, kwa sababu wenzetu leo na kesho tutapata manufaa kwetu sisi. Biashara zitatembea kwa wingi na magari kutoka nchi kama kimfano mkoa wa Tanga kuelekea Dar es Salaam, pia nadhani ni barabara ni hii hii. Kwa hiyo tutapata unafuu zaidi kutokana na mzunguko wetu wa kutoka katika kitongoji chetu hiki cha Gawani pamoja na kijiji chetu cha Kigombe, kwa sababu tunapoondoka kwenda Tanga inakuwa ni mzunguko mkubwa. Lakini leo tunazungumzia juu ya maendeleo ya wilaya Pangani. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, yaani ukiachana na katiba ya nchi inavyomuongoza, ukiachana na sheria za nchi, ukiachana na kanuni, ukiachana miongozo, bado Mheshimiwa Rais ana uwezo binafsi. Uwezo binafsi ambao unaotupelekea kama Watanzania tunafarijika kuwa na rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amweke sana katika maisha yake na apate maisha marefu na afya tele. Leo tangia nchi iumbwe, ndani ya wilaya yetu mambo yalikuwa mengi sana ya Watanzania. Unajua nchi imeshindwa, rais ameshindwa, barabara. Lakini leo tunaona kilomita 50 kutoka Tanga mpaka Pangani mkeka unatandazwa. Daraja hili litatoa fursa kubwa sana. Kuna wakati mwingine pia vivuko vyetu inawezekana muda wa saa 6 ikawa mwisho. Au kuna wakati mwingine katokea dharura aina yoyote, daraja hili halitakuwa na dharura. Tafsiri kwamba watu watapita wakati wote, magari yatapita, uchumi utapanda. Faida ambazo zitapatikana kwa kukamilishwa kwa miradi hii ni pamoja na kupunguza gharama za usafirishaji na muda pia wa usafirishaji. Vile vile
maeneo haya ya mkoa wa Tanga yaliyoko pembezoni mwa bahari ya Hindi yatapata faida kutokana na barabara hizi kukamilika, kwa kuwa na uwezekano wa kufika kwenye maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii. Vile vile kukamilika kwa miradi hii ya barabara hii ya Tanga, Pangani, Saadani mpaka Makurunge, ni kwamba mbuga yetu ya Saadani itafikika kwa urahisi. Na tutaweza kuwavutia watalii wengi kuweza kufika kwenye mbuga ile, pamoja na maeneo ya fukwe za bahari yetu ya Hindi, na hivyo kuliongezea taifa letu kipato hasa cha fedha za nje. Faida nyingine kwa miradi hii kukamilika ni kwamba itafungua mchangamano wa watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kutokea Uganda kupitia Mombasa, Tanga, Pangani mpaka Bagamoyo na hatimaye Dar es Salaam na kuelekea Mtwara. Kwa hiyo umuhimu wa barabara hii mtauona kwamba ni kufungua huu shoroba wa barabara za ukanda wa pwani, kuziunganisha na shoroba nyingine za ukanda wa kati na ukanda wa kaskazini, na hivyo kufungua fursa mbalimbali za kiuchumi kwa wananchi wa Tanga na mikoa jirani na hata nchi jirani. Barabara hii kukamilika kwake pia itakuwa ni faida kwa wasafirishaji. Badala ya kupita Segera kwenda Chalinze hatimaye Dar es Salaam au hatimaye Morogoro, wanaweza wakapita Tanga, Pangani, wakafika pale kwa Msisi. Kwa Msisi wakaingia mkata wakaenda zao mpaka Chalinze, na hivyo kufupisha umbali wa safari hizo za wasafirishaji hasa wa mizigo inayotoka bandari yetu ya Tanga. Na kwa upande wa barabara ile iliyoko Handeni itakapokamilika, ina faida kubwa mbili. Pamoja na hiyo ambayo nimeitaja, magari yanayotoka bandari ya Tanga yakielekea mikoa ya kanda ya Ziwa kupeleka mizigo ambayo imetoka bandarini hapa pamoja na nchi za maziwa makuu, wataweza kupitia barabara ile ya Handeni, Kibirashi, Kibaya, Bicha kwenda hadi Singida na kuelekea mikoa ya kanda ya Ziwa pamoja na nchi jirani za Kongo, Rwanda, Burundi na Uganda vile vile. Kutokana na serikali kutumia fedha nyingi katika ujenzi wa miradi hii ya barabara na matengenezo, kama mtakavyokuwa mnakumbuka, nilitamka hapo awali kwamba Mheshimiwa Rais ametoa shilingi zaidi ya bilioni 290 kwenye utekelezaji wa miradi hii ya Tanga, Pangani, Tungamaa, Mkwaja, Mkange pamoja na daraja la Pangani. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wa Tanzania, tuendelee kutunza miundombinu hii ambayo inagharimu serikali fedha nyingi sana katika utekelezaji wake. Ningependa ndugu wananchi wawe walinzi wa miundombinu ya barabara, alama za barabarani, pamoja na madaraja. Aidha, naomba kutoa rai kwa wananchi wa Tanzania, tuheshimu sheria ya barabara hasa kwenye eneo la hifadhi ya barabara, na kwamba hairuhusiwi kwa mwananchi yeyote kufanya shughuli ya aina yoyote ndani ya eneo la barabara bila kupata kibali cha meneja wa TANROADS Mkoa. Kwa hiyo ndugu zangu, wananchi wa Tanga na wananchi wa Tanzania kwa ujumla, tuheshimu hii sheria ambayo tumeiweka sisi wenyewe ya kulinda eneo la hifadhi ya barabara. Na vile vile kwa wasafirishaji, kwa kuwa barabara tunazijenga kwa gharama kubwa, niwape rai hii kwamba wasizidishe mizigo kwenye magari yao ili tuweze kuzilinda barabara zetu. Na tunayo mabango ambayo tumeyaweka maeneo mengi tu ya kutoa ilani ya kwamba tuzilinde barabara zetu kwa kutokuzidisha uzito wa magari. Vile vile nichukue nafasi hii sasa nihitimishe kwa kusema namshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake wakuu, makamu wa rais,
Mheshimiwa Waziri Mkuu, yupo Mheshimiwa Waziri wangu Innocent Bashungwa, pamoja na viongozi wote wa wizara wakiongozwa na Katibu Mkuu na viongozi walioko kwenye taasisi yetu ya TANROADS, Mtendaji Mkuu Mohamed Besta, pamoja na wafanyakazi wenzangu wote kwa kutoa ushirikiano kwenye utekelezaji wa miradi hii. Kwa majina ni Rajab Abdulrahman, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga. Katika mkoa wetu tunashuhudia namna ambavyo anatuletea maendeleo kwa kasi ya ajabu sana. Na leo hapa tuko katika mradi wa daraja la Mtopangani. Lakini daraja hili ni miongoni mwa mradi mkubwa wa barabara ya Tanga, Pangani, Saadani, Bagamoyo. Watanzania ni mashahidi na Wanatanga ni mashahidi zaidi kwamba barabara hii ya kutoka Tanga, Pangani, Saadani mpaka Bagamoyo kwa kiwango cha lami ni barabara ambayo kwa awamu zote za marais wa nchi yetu walikuwa wakifanyia kazi, kwamba lengo ni kuja kunyanyua uchumi wa ukanda huu wa pwani na hususan katika wilaya yetu ya Pangani. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan amekuja kukamilisha ndoto za wale waliomtangulia katika uongozi. Kwa sababu hili kwa ni ndoto ya kila kiongozi. Toka awamu ya kwanza baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini awamu ya pili hayati mzee Ali Hassan Mwinyi, lakini rais awamu ya tatu mzee Benjamin Mkapa, mzee Kikwete rais awamu ya nne, na rais awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na sasa Daktari Samia Suluhu Hassan amekuja kuikamilisha ndoto hiyo. Ni jambo ambalo kwa wakati wa nyuma kwa kila mwanapangani mwenyewe, lakini hata mwanatanga, lakini hata mtu wa Bagamoyo alikuwa akimuelezea tutataka tuweke barabara kwa kiwango cha lami cha kutoka Tanga mpaka Bagamoyo, alikuwa akiona kama vile ni hadithi tu, kwa maana kitu ambacho hakiwezekani. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuitekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kuelekea mwaka 2025 amekuja kujibu maswali ya wale ambao walikuwa wakisema inawezekana. Sasa ni kweli inawezekana. Na hapo awali tukumbuke haikuwemo swala zima la mradi huu wa daraja. Tuko tuambiwa tu barabara, barabara kwa kiwango cha lami. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi wakaamua sasa kwa kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba lazima sasa natuweke daraja hili. Ili msafiri anayetoka Dar es Salaam kutaka kwenda Tanga ama kufika hata Pangani mjini, atakapokuja kuona kivuko kimefungwa, basi isiwe sababu kwamba safari yake haikutimia. Ikaonekana ili barabara hii ilete maana zaidi, lazima tuweke daraja la Mtopangani. Ndio daraja ambalo tunalishuhudia sasa hivi. Kwa wale ambao walikuwa wakiona kwamba ni kitu cha hadithi, sasa hadithi hizi ni hadithi za ukweli, sio hadithi za uongo tena. Huyu ndo Daktari Samia Suluhu Hassan, na hiki ndio Chama cha Mapinduzi ambacho kikiahidi huwa kinatekeleza.